Mula kaunti ya Bungoma wana sababu ya kutabasamu baada ya uzinduzi wa soko la kisasa katika eneo hilo. Soko hilo ambalo linagharimu kima cha shilingi milioni 50 linatarajiwa kupunguza changamoto ambazo wanabiashara katika soko hilo wamekuwa wakipitia. Akizungumza baada ya kuasisi ujenzi huo, mbunge wa eneo hili Wamboka Wanami amewakashifu viongozi wanaomrai kuasi upinzani na kujiunga na serikali, akisema kuwa hana haja ya kuwa serikalini ya Kenya Kwanza. Naumia kwa sababu ya soko. Tunafurahia vile wameleta soko na vyakula vyetu vinaungua kama sukuma, ndizi na mwaga. Lakini maendeleo yenye naona wakileta nafurahia. Hata pia niko hivi niko mtoto. Kwa hivyo wakati tutakuwa katika kivuli ya hiyo soko, mishukurani kwa Mungu. Jua hii itatufika. Pia tumekuanga hapa na changamoto moja, mafuriko ya maji. Lazima tutaanga hapa vibanda zetu. Maji kutoka huku juu, tunasomba maji. Hii hata siku ingine ikapaka na mkaenda na mbuka yako. Huyu contractor hata ajiri mtu mwingine kutoka nje. Unless that skill is not available on the ground here. Yes. Which the leadership here, the MC and the MP and the team will confirm. Soko iko na mahali ya wamama kunyonyeshea, kama uko na mtoto na utaki kuenda kujificha huko nyuma ya maduka, unaenda juu unanyonyesha mtoto hapo, unaweza acha mtoto hapo ukienda kuuza mboga. Soko iko na cold room. Mkapigia rafiki yangu mwingine huku kwa independent, akaingia wiki haikuisha, akasema mimi niko serikali. Kwa hiyo miaka 5, and I want anybody to challenge me on this, hakuna mradi moja, not one shilling, ilitoka national government ikakuja Bumula yeye akiwa serikali. Hakuna, not a shilling. Miradi yote ilikuwa ya CDF ambayo kila mtu anapata. Na mimi nikasema, mimi sio mtu wa kuruka tu kutoka huku kwenda kupewa vijipeni kidogo huku, mkiona ati mimi nimeenda serikali. Hapana. Kasema ndapatia watu wangu heshima. Tunashukuru hii wametupa.